Hello, inakuwaje? Of course, natumai uko poa. Mishe ni kama kawaida. Wewe unazidi kunisikiliza, mimi nakushukuru sana ambaye unahakisha kwamba unanicheck pale kwenye Instagram ya kwako, YouTube kwangu, tunakuwa tunakwenda vizuri sana. Sasa taarifa mbaya niko nayo kwa sasa, taarifa ambayo utakuwa unaifurahia sana. Of course, atajua kwamba KABI wa Jesus na pia Milly wa Jesus walikuwa wanatarajia mtoto wa kwao ambao atakuwa ni mtoto wa pili katika mahusiano ya kwao. Sasa hivi taarifa ambayo tumeweza kupokea ni kwamba wameweza kumkaribisha mtoto wa kike, na ambacho amekifanya Milly wa Jesus pale kwenye Instagram yake ni kwamba ameweza kuachia ujumbe fulani hivi ambao ameweza kushangaza watu wengi sana, and of course ni taarifa nzuri sana kwa kila mtu, kwa kila shabiki na pia kwa kila msanii ambaye anafuatilia hii kapo. Ameweza kuandika na kusema kwamba glory to Jesus, our princess is here, newest parent in town. Of course, taarifa ambayo imeweza kufurahisha watu wengi sana kuona kwamba kweli Mungu anaweza na vitu vinakuwa vinakwenda vizuri sana. Ukizidi kumwamini, anakuwa anakupa kile ambacho unakihitaji wewe. Mimi nataka nikusomee jumbe at 440 ambazo mashabiki wameweza kuziachia pale kwenye Instagram ya Milly wa Jesus ambaye ni mkewe KABI. Of course, ni kitu ambacho kimeweza kufurahisha watu wengi sana. Naona pale kuna emojis za love kuna watu wengi sana, kuna jugus ambaye ameweza kuonyesha upendo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Jugus ni comedian ambaye anafanya vizuri sana kutoka hapa nchini Kenya. Beauty family huo ni faith ni shabiki wa kwao. KABI amerudisha na kusema kwamba asante sana, thank you so much. Jumbe zimeenda, watu wamezidi kuziachia kuonyeshana upendo kwa hii kapo ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia wataweza kupata mtoto. Na hii ndio taarifa ambayo tumeweza kuipokea, ni kwamba Mungu amewezesha jambo lao na likawa liko vizuri sana. Na kitu kingine ambacho walikuwa nakiomba ni kwamba wakati mtoto anakuja iwe ndio siku ambayo watakuwa nafikisha nusu milioni subscribers ambao ni 500 subscribers K, na ni kitu kizuri sana kuona kwamba Mungu ameweza kuwapa vitu viwili kwa wakati mmoja. Ni kitu ambacho tunazidi kufurahia, na pia tunawapa pongezi sana kuona kwamba maisha yanakwenda namna ambavyo vitu vinakwenda. Zidi kunisikiliza, zidi kunifuatilia, lakini ambacho nafaa nikueleze ni kwamba hawajaweza kutoa jina kamili ama jina ambalo princess atakuwa anapewa. Kwa hiyo stick na mimi show lako kupitia YouTube ya kwangu kiwemo ni KABI online. Taarifa ya jina likitokea, mimi nitakuwa kwanza kuhakikisha kwamba nakujuza anaitwa nani huyu mtoto wa kike ambaye kila mtu ameweza kufurahia na mishe zikawa ni nzuri sana. Of course, tutapatana baadaye. Zidi kushow love. Bye bye. Yeah.